Sauti, tumekuwa na vikundi mbalimbali, vikundi vya sanaa, vikundi vya vijana wanaowafanya masuala ya uchoraji, wana sarakasi, na siku ya leo Mheshimiwa Rais jukwani wako wana sarakasi na wasanii wetu bunifu akiwemo DJ Afro, nikimtaja tu Inspector Mwala, Papa Fredi Ngamwaya, Captain Otoyo na wengine wengi Mheshimiwa Rais ambao siku ya leo wako tayari ugani kutuletea burudani. Mkiwa tayari tupate burudani. Alright. Asante sana. Maridadi. Pozi, pozi, atina, pozi kibisha. Na kwa sasa basi kikosi ambacho kinakuingilia ni kikosi ambacho hapa basi ni kikosi cha wasani, wasana. Pahali na ambapo, kati ya zile vipindi zilizoweza kuanzishwa ni vipindi kama vile tahamaki, vituko. Je, huu ni ungwana? Hare kadarka na vipindi kama vile tausi ambayo uliandaliwa na akiwemo Rukia. Waja, huwa muatakaje, eh? Kumgonga lindi ni vibaya. Sini kumrekebisha, angalia saizi mahali yuko, eh? Ni mtu wa kutajika. Huyu mama wakambo nae, sijui baba kamtoa wapi. Asante Rukia, maridadi. Na vile vile hatuwezi tukamsahau hapa basi bila shaka pale mzee Ojuanga kwenye kipindi vitimbi. Mzee Ojuanga bichi na Mungu na akamweke pahali pema peponi. Ala, baadaye hapo bichi ndipo kurugiza kuchomoka kipindi cha vionja mahakamani shasha. Makwa, leo ni siku ya Jamhuri bwana, national holiday. Alafu navaa nguo ni kama imetoka kwa mdomo ya ng'ombe. Kukuja kujana. Ndio kujana kitabaya. Wewe uone mimi ni Mkenya bwana. Uone nimefaa mpaka tai ya Kenya. I'm most and patriotic than you. Na ninakubali my brother. What you mean? Happy Jamhuri Day. Kabisa. Kati mzuri bwana. Asanta. Ah, makoha. Na umetukumbusha marehemu Papa Chirandra, kwanzi Papa Chirandra, Mungu bishi na akamweke pahali pema peponi. Ingawaja alituacha, alituachia mjane wake, Will Berada. Mutukufu Rais, kama vile umesikia, mimi ni mjane, niko single, niko vacant, yani sina mutu. Mutukufu Rais, uko na marafiki sako ambao wako single kama mimi, hata kwa cabinet uko nao. Mutukufu Rais, unikumbuke Baba, unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Ah, barabara. Na hapo hatimaye bishi nipo kuruweza kukuingilia kipindi ambacho kinajulikana kama vile mother in law. Na kwa hiki kipindi tunakuja kupata madam fulani ambaye anakuaga mkali zaidi, ikafanya hadi watu wakamuita dictator. No, no, no. I am not dictatorial. I am a disciplinarian. And by the way, I am a born again Christian. Asante. Huu wote bishi ni usanii, na usikijo kasawa usanii ni njia moja ya vijana kujitengenezea kazi wao wenyewe, na harakadhara kabishi kuweza kujenga taifa. Hapo basi, napo ndipo baada ya kachomoka jamaa aliye mrefu zaidi. Mutukufu Rais, nikiwa mbele yako, mimi ni Inspector Mwala, nimehudumu kikosi kwa miaka mingi, nina uzoefu wa kutosha. Ninacho kuomba kwa sasa saa ni kuwa uniteue kama mkuu wa kitengo chako cha presidential escort. Asante sana. Asanta Inspector mrefu zaidi. Wewe najua ndi unasimamishaga ndege, unaangalia kama ziko na insurance. Asanta. Lakini all the same hapa basi akakuingilia kipindi kinachojulikana kama vile Churchill Show. Kipindi na ambacho kiliweza hapa basi kuwasaidia vijana wengi zaidi kupata riziki na kazi, ikiwemo Captain Otoyo, Mutumishi na Mutungaji. I have just landed. Your Excellency the President, this is your captain speaking. My name is Captain Otois. Kenya is flying at 60. We are 60 years old today. We? Si tumeseeka. Tumeseeka mpaka inchi singine sinakuja hapa kuona vile inchi mzee inaka. But old is gold.
Asande Yesu. Asande mwami. Mutumishi. Mujungaji. Epapa unichasero. Niwese kumushinda shetani. Epapa unichasero. Niwese kumushinda shetani. Timu ya mupira iki itwa Lifapulu. Nikani itaitwa Matumbopulu. Mwenyezi Mungu. Bariki rais. Barabara, asanta. Hatimaye basi sasa usanii ukaweza kuingia kwenye disaini za kisasa ama kipenda usanii wa kidijitali, yani social media. Yes, mimi ndio temu wa Facebook. Mimi ndio mtu wa kwanza kuingia kwa Facebook huko kwetu Shamahoho. Na kama uamini, ulizi yako sababu chief ni follow. Na hapa nchini kuna mcheza faramu moja amejitokeza na njia zake za kipekee, anajulikana kama vile Papa Freddy Amkipenda Ngamwaya. Bonjour President Excellency, kwa jina Papa Fred, mimi nafanya business legit na Robin na International. Nguko kemikali yangu special. Kama ngapata pesa kidogo, mimi Ngamwaya ile kemikali ndani ya pesa, tapata pesa bingi. Singalipa deni IMF, ngalipa deni World Bank. Kama pesa ngabaki, singagawana Kenya mzima, kila mtu 2 million 2 million. Wewe kama ungependa idea, piga telefone yangu. Tufanye business legit baba. Kenya at 60. Ah, mwisho mwisho. Kubishini wa command selector, the top ranking DJ, ranking Afro, amigos.